Na kimataifa ni kwamba bunge la Bangladesh limevunjwa baada ya waziri mkuu Sheikh Hasina kujiuzulu Jumatatu na kutorokea nchini India. Ilikuwa moja masharti yaliyotolewa na uratibu wa maandamano ya wanafunzi ambao walikuwa wameweka makataa ya saa 9, la sivyo wangechukua hatua kali. Waandamanaji wanafunzi wamesema hawatakubali serikali inayoongozwa na jeshi, wakiongeza kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Mahmoud Yunus amekubali kuwa mshauri mkuu wa serikali ya mpito. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 84 anayejulikana kimataifa kama Benki kwa Maskini anasifiwa kwa kuondoa mamilioni ya watu kutoka kwenye umaskini kutokana na matumizi yake ya kwanza ya mikopo midogo midogo. Waandamanaji wanafunzi aidha walionekana wakidhibiti trafiki baada ya chama cha huduma ya polisi ya Bangladesh kuanza mgomo. Huduma ya polisi ambayo inawakilisha maelfu ya maafisa wa polisi kote nchini ilisema kuwa zaidi ya vituo 450 vya polisi vilishambuliwa siku ya Jumatatu katika maandamano ya kumshinikiza waziri mkuu Sheikh Hasina kujiuzulu. Maafisa kadhaa wa polisi pia waliuawa wakati wa maandamano hayo. Zaidi ya watu 300 wameuawa na maelfu kujeruhiwa tangu maandamano nchini humo kuzuka mwezi Julai.